Thank you.
sasa hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wafalme na Wamedi na Wairani nao wakawa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na Waroma, Wakrete na Waarabu. Tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. Waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Thank you.
bali roho ni yeye yule. Tena hapana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha hapana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi katika wote. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa roho kwa kusaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kila wakati. Tunamshukuru Mungu aliyetujalia haya yote, hasa zawadi kubwa hiyo katika sakramenti ya kipaimara leo. Watoto wetu 183 watapata sakramenti hiyo, itaimarishwa kwa Roho Mtakatifu na wazazi tuko hapa pamoja na wasimamizi. Tukiangalia masomo yetu tuliyasikia, somo la kwanza linatukumbusha vile ya kupeleka mbele zaidi katika Agano la Kale. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura 11 mnara wa Babeli, pale ambapo mwanadamu alikuwa na kiburi, akaona sasa ninaweza kufikia Mungu wakati wowote nipendavyo mimi. Matokeo yake ikatokea lugha nyingi nyingi, hawakuweza kuelewana na kazi hiyo ikavunjika. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Hawa ni wale ambao walishuhudia kifo cha Yesu aliyekuwa matumaini yao. Wameshuhudia yale yakawatikisa kabisa mpaka ndani ya kwakawa hawaelewi waliofanyika. Wametikisika, wamejaa hofu, hawajui cha kufanya. Wanaimarishwa, wanaimarishwa katika imani yao na Roho Mtakatifu. Wanaimarishwa katika kazi ile wanayoenda kuifanya. Ndio maana utaona somo la kwanza linaendeka vizuri sana na injili ya leo, yule Kristo mfufuka anavyowatokea wale wanafunzi waoga ambao wamejifungia kabisa, wana hofu nyingi. Roho Mtakatifu katika somo la kwanza likiwashukia mitume hawa, kulikuwa na hatua hiyo. Kwanza upepo kaani, baadaye ndimi zilizotua juu ya kila mtume, na hawa wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu walitangaza habari njema ya Kristo mfufuka. Lugha walioitumia ikasikiwa na watu wa mataifa mbalimbali wakaelewa, na tutaweza kujua vizuri lugha hiyo hapo kwenda katika somo la pili hilo. Matunda ya Roho Mtakatifu. Bye.